Matukio ya ajabu siku zote ni ngumu kuyaamini. Lakini je, tukio hili likiwa la kweli kusibu ulimwengu, binadamu ufanyaje? Ni baadhi ya tukio kati ya moja ya matukio ambayo yaligonga vichwa vya habari na kuacha wengi vinywa wazi, hasa familia zilizoathirika. Julai 2 mwaka wa 1955, kama ilivyo kawaida kwa abiria wengine, abiria zaidi ya 57 wakiwa na crew ya watu 4 waliabiri ndege ya Pan American 914 kutoka jiji la New York kuelekea jiji la Miami. Upepo ulikuwa mwanana siku hiyo, abiria wakijua ndani ya masaa 2 tu safari yao itakuwa imefika kikomo na wao kuelekea na 50 zao. Safari ikaanza, ndege ikapaa angani, lakini jambo la kushangaza likatokea. Baada ya masaa 3, ndege ya Pan American Flight 914 ikawa haijatoka angani, kutua haijatua, na kwenye rada pia haionekani. Kunani? Ghafla ndege hiyo ikapoteza mawasiliano. Rada za mnara wa uwanja wa ndege wa Miami hazikuona dalili za ndege hiyo kukaribia kutua. Kwa kawaida, ndege inapopata hitilafu angani hutoa taarifa kwa mamlaka husika ardhini. Lakini Pan American Flight 914 haikutoa taarifa yoyote, jambo ambalo lilizua hamaki kuu. Control Tower ya Miami ikatuma taarifa kwa Control Tower ya New York, ambayo ilisema kuwa haioni ndege hiyo katika rada zake. Mara moja kitengo cha mawasiliano kikaanza kumtafuta pilot kwenye radio call, lakini juhudi hizo hazikuzaa matunda. Uchunguzi ukaanzishwa, kwani kwa akili za kibinadamu kuyeyuka kwa ndege hiyo haikuwa jambo la kawaida. Kilichoaminika mwanzo ni kwamba huenda ndege hiyo ilianguka katika bahari ya Atlantic, ambapo ilikuwa moja kati ya njia zake. Boti za uokoaji zikatumwa mara moja pamoja na helikopta ili angalau zipate mabaki ya ndege hiyo. Serikali ya Marekani ilifanya kila juhudi, zote zikiambulia patupu. Siku zikageuka wiki, wiki mpaka miezi, na miezi ikawa miaka. Kila mtu akakata tamaa na kujua kwamba wapendwa wao walikwisha kufa, labda wasubiri tu siku ya kiyama. Baada ya miaka 37, tukio lingine la kutisha likatokea. Septemba 2 mwaka wa 1992, ndege ya Pan American Flight 914 ikachipuka tena angani na ikatua katika uwanja wa ndege wa Caracas huko Venezuela. Msimamizi wa ndege katika uwanja huo aitwaye Juan de la Cota akaona maajabu ya Firauni. Katika rada yake ilichipuka ndege huku yeye mwenyewe asijue ilikotokea. Juan de la Cota na wafanyikazi wenzie walipigwa na butwa, hasa pale ndege hiyo ilipokuwa inakaribia. Mabati yake yalikuwa yamechakarika, yakionyesha muundo wa kizamani. Kutua kwa ndege hiyo pia kuliandamana na matukio yaliyowaacha kina de la Cota vinywa wazi. Katika radio call ya de la Cota kulisikika sauti ya rubani wa ndege hiyo ya kutisha akiuliza kwa sauti iliyojaa hofu, tuko wapi hapa? Juan de la Cota akamjibu, mko Venezuela katika uwanja wa Caracas, kwani ninyi mnatokea wapi? Rubani wa ndege hiyo akajibu, hii ni Pan American Flight 914 ikiwa na abiria 61 na kikosi cha watu 4, tunatokea New York kuelekea Miami. Msimamizi huyo bado hakujua ndege hiyo ilikuwa imepotea kwa zaidi ya miaka 37, na hapo akauliza, kwani mmepotea? Pilot wa Pan American alimjibu de la Cota akamwambia, tunatakiwa kutua katika uwanja wa ndege wa Miami Julai 2 mwaka wa 1955 saa 3:55 asubuhi. De la Cota na wenziwe wakagundua kwamba ndege hiyo ilipaswa kutua miaka 37 iliyopita.
pia kulisikika sauti za watu waliokuwa kwenye ndege hiyo wakiwa na hofu wasijue dunia waliopo si ile walioiacha. De La Cota akamwambia rubani kuwa huo ulikuwa mwaka wa 1992. Mshtuko ukawaja. Wafanyikazi wa uwanja wa ndege wa Caracas wakaanza kusogeza ngazi tayari kwa kuilaki ndege hiyo. Ile rubani wa ndege ya Pan American Flight akawaonya wasisongelee, kisha akasikika akisema kwenye radio call, "Sisi tunaondoka." Kwa kasi akaigeuza ndege hiyo na hakuna aliyejua sasa wanakoelekea. Masaa machache baada ya kuondoka uwanja wa Caracas, Pan American Flight 914 ikatoka katika uwanja wa ndege wa Miami, ambapo pia watu walipigwa na bumbuazi. The back office ya uwanja wa ndege wa Miami ilikagua ndege hiyo na kufahamu kuwa ni ile iliyokuwa imepotea miaka 37 iliyopita katika njia tatanishi. Kitu kingine cha kushangaza zaidi, abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo umri wao ulikuwa umesimama. Kwa miaka yote hiyo, mtoto alibakia mtoto, kijana alibakia kijana, mama na baba walibakia vile vile, pia na wazee. Mitandao ya kijamii siku hizo ilichafuka kwa taarifa hizo zilizojaa miujiza. Baada ya abiria hao kuhojiwa kwa masaa kadhaa, waliachiwa huru, kila mtu kwenda na 50 zake. Japo yapo baadhi ya matukio ambayo yalirekodiwa ya ndege kupotea bila kupatikana hata mabaki yake, tukio hili bado limebakia la kihistoria. Swali ni je, walioabiri ndege ya Pan American Flight 914 mawazo yao yalikuwa vipi? Je, walipatana na familia zao zikiwa bado na matumaini? Hilo hakuna ajuaye. Mimi ni Faith Nzaiko.